Baada kusikia ile ngori ilipata deputy governor wa Kirinyaga. Nimeona mazao ya Johnny Jende Joma boys na idea mbili tatu za how to deal na the attraction of a married woman. Buda attraction ya married woman ni noma. Wakiwa na Joseph Mutiangu, alikujua hivi akaamua kutoka unyoya. Hii story mazeni fiam. Kuna unajua, ukikatiwa na married woman, kuna vitu tatu mazao fanyo sisi na kuwa tricky. Kitu kwanza, kitu kuambia, huyu ni mtu wezi yaka kushitaki. Jumazetu ujua kumare, na kuna venya tena kuambia zi yake, mnyate, kuna chali nimekuwa nikikatia. Mwize jipwane kagi police station, kwa hivu unajua kasiri kako, kata kuwa safe. Ya pili mtu wangu, married woman sis lay queen, hata shina na kusumbwa na masimo, babe, nanyeta ni scratch yo. Una pressure, nipatie weave. Ama ni mtu wangu unakula umetulia, hakuna pressure. Alafu ya tatu mtu wangu, ni venye maze, amare ya duma naweza kuletia kitu ya kupapasa ego. Unaweza kujiambia, kama umadha akuna hazi, na ananitafuta. Ni kusema hazi ya melemewa na kazi mtu yangu. Alipewa shamba maze, badala kuingia na jembe akakamu na balloon. Anapiga ichimbi. Unakaa unaweza kujiambia, hapa mtu wangu hapo ndo nikumuonyesha mimi ndio ule msee. Kaigo kanapigwa boost. Akina ni shetani zikudanganya. Kama story ya Abraham ni anything to go by mtu wangu. Unakumbuka story ya Abraham? Abraham mazejo na Sara ameingia Egypt. Oh, ameona mazee wife yake ni msupua ameingiza njeve. Anonao sio atamnyuria. Alafu mazejo achukua wife yake akawika pana. Sara ni sister yake. Akaingia mazejo Pharaoh amechukua sister mazee kama ni wife yenyewe. Agoda kakame through. Familia Pharaoh iliona vitu haikai, amefunga maka mazee tumbo za watu huyu, hakuna mtu anazaliwa hapo. Mama Theo amekuwa bare mkuruka, yani pressure. Mazee kuna vitu wangu, akia ndani, hauwezi hepa ngori yana. Hata watu wasipokushika kwa kamera, kuna ngori huwezi hepa. Lakini buda mazee soka tunambu kisikia mahanja mzi mekulemea, kani macho mazee joo toa. Nini nakufanyo ingia dhambi mguu toa. Lakini tunajua kuna mguu ingine kukata ni tricky. Sabi naka kupatia advice vitu start to simple zenye ufanya mtu wangu. Hila siku unasikia mahanja mzime kulemea. Musha buku kwa hoteli. Ukichomoka kuelekea hoteli. Pitia hardware mtu wangu. Nunua mabati. Dumu zas. Ingia nayo kwa tailor mtu wangu. Wacha kupimie boxer. Ya mabati. Piga rivet. Piga rivet. Nunua nyororo. Step number 2. Piga laya ngapi? 2. Alafu mtu wangu hakikisha. Umedunga padlock. Na si padlock hivi. Padlock ya alam. Buda. Akiguza. Umegeuka ambulance. Mtu yangu hakuna mtu anakuingiza ngori. Hapo mazee ndo kuja na kamera wakikufungua hivi. Ra. Wanadiscover ucha li mtu yangu anakaa ilikuwa ni setup. Ime backfire. Yes. No. Haina noma. At Freddy Budabosi.